Ndongoi ya Azimio, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nimaendeea kutula muti, silikali ya Kenya Kwanza, kumana na wambatu wangalama ya mikalile ila yiendeeye kuvinyiia enenthi, maiweta silikali ita yiemetwe niwea wayo, mainene ya madhikoni manyi nyawa muyumbe wa embakasi ya itheo, Julius Mawathe, mututia Phyllis Mawathe, kisioni chamwala, kauntini ya masaku Raila na Kalonzo ingi, nimavuthisia itambia silikali ya kuenda kudhosia amwema makambu ni maki silikali kuimivea ya kimbene livo chuma nijuniwe Ben Musau. Ngoisi Azimio wa Kenya, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mainena kavindani kalama vikire chathini chama dhiko manyi nya wake moyumbe wa embakasi ya itheo Julius Musili Mawathe kisioni cha wa munyu mwala kauntini ya masaku ni maende yana kukoswa vanene serikali ya Kenya Kwanza kwa kilame wetata ina ulusa ni mwingi. Raila Odinga aiweta muvango wa serikali ino ya Kenya Kwanza wa kudhoa sindu kuma andhisianza tanzama mbithanie ya kuya mbesa siya mwenendi. Kwanza walianza kuagiza bidhaa kutoka ngambo. Ati wanaleta bidhaa kwa shirika ya KNTC ili gharama ya maisha irudi chini. Wameleta mahindi, wameleta sukari, wameleta mchele, wameleta mafuta ya kupika. Hizo zote zinapita katika bandari ya Mombasa bila kulipa forodha. Lakini gharama haijarudi chini. Manake ni wao pale ndio wanalota kutoka kule, wanauza, wanaweka faida kubwa. Wengine hawezi sasa kununua. Hiyo hapo bilioni 16 ambayo wamekula hapo. Ndongo ya waipa Kalonzo Musyoka eweta tamamini tena kuitikilana na maondo ala manane na ni asendhini wake kalocha bipartisan atio kwambata kwa ngalama ya mikalile na koti mwenene ula selikali yiki ite mwenendi. Hile atu kukubaliana nukaweka wazi sisi wanaazimio la umoja wa Kenya ni juu ya gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Na kwa hivyo kama mtu anaweza kusema ati imeenda chini, hii nadhani I was thinking, Mheshimiwa Sifuna, it must mean that this bottom up thing means you actually unaenda kichwa chini, therefore you don't think properly na miguu juu. I can't understand how else inaweza kuwa gharama imeenda chini. Tunauliza kama ulipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya? Mwaka moja wajapika hata ugali mpya. Utapika lini? Hawakudhani wangeingia kwa serikali. Chebukati ndiye aliwaweka yeye kwa serikali, lakini hawalikuwa hawana mpango ya kuunda serikali. 2027 ikiwa tutafika huko, hiyo ni mambo ya Mungu. Ni lazima tuwashinde hawa 2024. Kwa sababu wanasema wacha watoshe gharama iwe iende juu zaidi. Gharama iwe juu zaidi. Lakini in 2025 waanze kusema uchumi umepona. Oingi ndongo idhisi weta muvango wa serikali kudhosia mali ya mwenendi yivo nyumba ya mbumbano ya KICC na kambu ni wako nyai cha mauta wa KPC matakoneti mwenendi taute na meao. Bomba ya fereji ndiyo barabara ya kuleta mafuta ndani ya inchi. Ulimwengu mzima hakuna inchi ambayo imeweka hiyo chini ya mkono ya watu binafsi. Manake bei ya mafuta itapanda kwa ile kampuni ambayo itanua hiyo shirika. Wameanza kuuza hewa. What have I said? Hewa ya Kenya, you know there's carbon sink and the climate change negotiations which is now going on in Dubai. Hewa ya Kenya ile carbon sink, misitu yetu, Kenya National Forest Service, and wherever there is a forest, tayari imenadiwa. Raila eweta mbunge ya katita hivikita na kuiki wa mavuko ni serikali ya Kenya Kwanza. Na kitumi ni kiwika ya mwaniwe ya wayo wa kutete ya mwenendi. Wanasema mbunge imeweka sahihi ya kwamba wanaweza kuuza kampuni yote bila kuliuliza idhini ya mbunge. Sasa kila wanaweza kuuza tuiji. Manake bunge sasa hakuna chochote naendelea. Wakileta mambo yao, wale wabunge wengine wanakwenda kukunywa chai, wengine hapa ndio nasema put the question.
Wapige kura. Ai, alafu nini? Bunge sasa ni bunge hanisi. Audit itafanyika ya 2022 election. Hiyo ina maana zaidi. Ndio wananchi wapate afuani, wajue kama kura yao makes any sense. Ni lazima tufanye hiyo audit ya mambo yote haya. Na kura ikitangazwa kwa polling station inakuwa final, na inatangazwa inakuwa release. Vilingi wa Mavomo Tongoi TV, nyeni tawa Ben Mwasau.